of the living God, wherever you are, we thank all of you for assembling together with us for this wonderful service, the midweek service, a day that we surrender our lives before the Lord in prayer and fasting, and a day that we believe that God is going to turn around our lives in the name of Jesus. So today it is me, your host, Christabel, and I'm glad and happy to receive you, our viewers, wherever you are. Remember, distance is not a barrier. So wherever you are, feel connected and also feel the presence of the Lord as we welcome the Holy Spirit of the Lord wherever you are, that we may make sure that all of us, we are going to receive his wonderful blessings in the name of Jesus. I'm glad and very much happy to share with you this great word of God that comes, that last week came from the book of Revelation chapter 2, verse 18 to 29. And it was about the tolerant church and under the church of Atira. And we were led by the servant of God, Pastor Harrison, and we were glad that we received the word of God. And what came in my mind when I was reading this book of Revelation is that the word, that a double-edged sword, which is Jesus Christ and his word, was spoken 9 times in the book of Revelation. And it is a symbol of the word of Christ, which separates believers from condemnation and from conformity with the world. So we urge ourselves to live by the mercies of God, pure, holy, make our bodies a living sacrifice before the Lord, and let us not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of our minds to prove the will of God, that which is good and accept and perfect. So we are glad to welcome you back again, as today we are going to have the theme of compromising the church. And it is the Pergamum church, which is coming from the book of Revelation chapter 2, from verse 12 to verse 17. So gladly welcome with me the servants of God, Pastor Harrison and Pastor Johnstone. And today, the day of 27th of January, it is my first day of meeting them this year of 2021. So God bless you and happy new year to you all. As I welcome you, Pastor Harrison, to begin for us the service with a word of prayer. Welcome. Thank you very much, all our viewers, for this wonderful opportunity. Asanteni sana watazamaji wetu wote kwa sababu ya nafasi hii ajabu. We bless the Lord for his mercy and grace upon our life. Tunambariki Bwana kwa neema yake na huruma zake kwa maisha zetu. And so let us pray. Tuombe. Father, in the name of Jesus, Baba kwa jina la Yesu, we thank you, Father, for this day. Tukushukuru Baba kwa siku hii. We thank you again for your people. Tukushukuru tena kwa watu wako. That you have gathered them all over the world to listen to the word of God. Ba umewakusanya ulimwenguni kote kulisikiza neno lako. Father, I pray that let our voice become inspiration to their lives. Bwana, tunaomba kwamba wacha sauti zetu zikafanyike za kuguza mioyo zao. And let this word become a transformation in their life. Na neno hili likafanyike mabadiliko kwa maisha yao. We seek you, Lord, to just use us as vessel of honor. Tukutafuta Bwana ili ututumie kama vyombo vya heshima. So that, Lord, we can meet the needs of so many people through this gospel. Ili tukafikie mahitaji ya watu wengi kupitia katika neno hili. Bless your people and bless your word today. Bariki watu wako na ulibariki neno lako leo. As we begin, we seek you to guide us and to give us the utterance that comes from above. Tunapoanza tunakuuliza Bwana ukatuelekeze na maneno ya midomo zetu, e Bwana. We thank you because you are God. Kushukuru maana wewe ni Mungu. In Jesus' mighty name we pray. Jina la Yesu tunaomba. Amen. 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 So I want to take this opportunity again to thank you all the people that are watching. Na chukua tena fursa hii kuwashukuru nyote mnaotutazama. Those people who have left everything just to have time with us here. Na watu ambao wameacha vyote ili kuwa tuna muda nasi hapa. I believe that God is going to make all things happen for his good. Naamini kwamba Bwana anaenda kufanya mambo yote kufanyika kwa sababu ya uzuri wake. We are dealing with the churches in the book of Revelation.
Tunashughulikia makanisa katika kitabu cha Ufunuo. This was revelation of Jesus Christ to John the apostle. Ulikuwa ni ufunuo wa Yesu kwa mtume Yohana katika Ufunuo. These are the message, the vision of Jesus Christ. Huu ni ujumbe, maono ya Yesu Kristo. Given to John the apostle. Ambaye anapeanwa kwa Yohana mtume. So that John can present this revelation to the churches. Ili Yohana akilishe ufunuo huu kwa makanisa. And that is why we are going specifically to every church and listen to what the revelation that was given to them meant in their life. Na ndiyo sababu tunaenda kwa makanisa haya yote tukiangazia ufunuo ambao ulisemwa kwa maisha yao na ilikuwa inaashiria nini kwao. We have tackled so many churches. Tumeyashughulikia makanisa mengi. And today we are dealing with the church of Pergamos. Na leo tunashughulika kwa hili kanisa la Pergamos. A Pergamos church. Kanisa la Pergamos. Remember, this church is a church that is compromising, the compromising church. Akumbuka hili ni kanisa linalokubaliana. It compromised with the world. Linakubaliana na dunia. And so there was a message that was to be given to this church. Na palikuwa na ujumbe ambao ulipeanwa kwa kanisa hili. Remember, the church needs to be very unique and different. Kumbuka kanisa linapaswa kuwa la kitofauti sana. And so the King of Kings is building the church that will conquer the world. Na sasa mfalme wa wafalme ana lijenga kanisa litakalo lishinda dunia. And is raising the church as his army on the earth to conquer the nations. Na analinua kanisa na jeshi lake ili likashinde mataifa. To conquer the kings. Akushinda wafalme. And to bring the culture of heaven here on earth. Na kuleta asilia ya mbingu hapa duniani. The kingdom civilization. Basi kule ule mtindo wa kifalme. So that the world can understand the will and the purpose of God. Ili dunia likaweze kufahamu makusudi na kutaka kwa Mungu. And so he's filling the church with the Holy Spirit. Na analijaza kanisa na Roho Mtakatifu. Together with the glory of God. Pamoja na utukufu wa Mungu. So that through the church. Ili pitia kwa kanisa. The nation can be discipled. Ili taifa likaweze kupata kufunzwa. The tribes and the clans all over the world can be discipled by the church of Christ. Ili makabila na wote duniani wakafundishwe na wanafunzi wa Yesu. So remember, when we talk the church, we are not talking about ordinary things. Na ukumbuke tunapozungumza kuhusu kanisa hatuzungumzi vitu vya kikawaida. We are talking about something special that the Lord is watching and is expecting the church all over the world to be doing. Tunazungumza kitu ambacho Bwana anakitazama na anatarajia watu wote na makanisa yote ulimwenguni yakaweze kuwa nafanya. So the church has the assignment that God has given unto it so that they can fulfill it here on earth. Hivyo kanisa lipo na kazi ambayo Bwana amepeana kwayo ili wakaweze timiliza hapa duniani. And so he begins by speaking so profoundly to the church of Pergamos. Na anaanza kwa kuzungumza kwa ujasiri, kwa ukuu sana kwa kanisa hili la Pergamos. This thing says he who has the sharp two-edged sword. Mambo haya anasema yeye aliye na upanga ulionolewa pande zote. The edged sword. Ile upanga ulionolewa. Talking about the word of God. Ambaye anazungumza kuhusu neno la Bwana. That separates. Linaloweza kutenga. It distinguishes. Linatofautisha. So verse 13 says, I know your works. Anasema katika mstari wa 13 kwamba nafahamu matendo yenu. And where you dwell. Na kule mnakodumu. Where Satan's throne is.
na mahala ambako enzi ya shetani ilipo. And you hold fast to my name, na mlishikilia mwanzo jina langu, and did not deny my faith even in the days of na hamkukana imani yangu hata katika zile siku, in which Antipas my faithful martyr, who was killed among you. Ambako wale waliokuwa waaminifu wangu waliwawa katikati yenu. Where Satan dwelt. Ambako shetani alidumu. Let me speak about this again. Nisungumze kuhusu hii tena. Pergamum is a place where the spirit of Antichrist and the people were confronted because of their faith in Jesus. Pergamum palikuwa ni mahala ambako roho alikuwa amedum kwa wale wasio hasa amini. A lot of people were persecuted in Christ. Na wengi wakao wamepitia mateso kwa sababu ya imani walokuwa nayo katika Kristo Yesu. So most of the people are this town so that they can live in peace. Ilibidi wengine wakafanya kutoroka kutoka katika mji huu ili wakapate kuishi katika amani. When you read about this city, unaposoma kuhusu mji huu, the history says historia inasema that there was satanic worship that was raised at the heart of this city. Kwamba palikuwa na kuabudu kwa shetani ambako kulikuwa kumeinuliwa katika mji huu. There were evil altars that were raised among this city. Kulikuwa na madhabahu ya kishetani yaliyokuwa yameinuliwa katika mji huu. And so most of the people were forced to worship those idols and then bow down to them. Na wengi walokuwa pale walilazimika kuabudu katika miungu hizi na pia kuzinamia. So because of the frustration and the tribulation that befall upon the saints, na kwa sababu ya kunyanyazwa na mateso yaliyokuwa juu ya wale wanafunzi ama waumini, most of the believers decided to compromise their faith. Basi waumini wengi wakafanya maamuzi ya kukubaliana na imani yao. So that they cannot continue to suffer. Ili wasije endelea na mateso. You realize that during that time, unatambua kwamba katika ule wakati, the Jewish people and the people that were there, they went through a lot of problems because the Roman Empire frustrated them so much. Utakuta kwamba Wayahudi na watu waliokuwa pale watuo walipitia mateso diki nyingi kwa sababu ya jeshi ya Kirumi iliyokuwa pale kwa wakati huo. And that's why he says, na ndio sababu anasema, I know your works, najua kazi zenu, and where you dwell, na kule mnakodumu, where Satan throne, ambako kiti cha shetani. This was where the throne of Satan was. Hapa ndiko enzi cha shetani zilikuwa zinapatikana. The throne signifies the king and the authority that was ruling there. Basi kile kiti cha enzi inaashiria ufalme na mamlaka yaliyokuwa pale. And so he says, na anasema, although these things are happening and Satan is controlling the village and the people and everything, ijapo mambo haya yanafanyika na shetani anawaelekeza watu katika kijiji na kila kitu pale, and his throne has been established there to control and rule everything, rule economy, rule the businesses, rule everything that was happening that city. Na enzi zake zimejengeka na kuelekeza kila kitu, uchumi, biashara na mambo yote yaliyokuwa katika mji. There were people who refused to compromise their faith and they hold steadfast in the name of the Lord. Na basi palikuwa na wale ambao hawakukubaliana na imani yao, wakasimama wakatetea neno la Bwana. The Bible says they did not deny. Biblia nasema hawakuikana. My faith even in the days in which Antipas, the faithful serpents, were slain, they were killed because of their faith in Christ. Biblia nasema kama hawakukana imani yangu.
hata wakati ambao wenzao walikuwa wanateswa, wanachinjwa, wao walisalia hawakukana imani. Now I know why Paul says in the book of Romans 8. Na sasa naweza kupata sababu ambako kitabu cha Warumi 8 inasema, what then shall separate us from the love of God? Basi ni nini kitakachoweza tutenga na pendo wa Kristo? What then shall make you deny the faith because of the tribulation? Basi ni nini kitakufanya kukana imani? Je, kwa sababu ya mateso? Because you are hungry? Kwa sababu uko na hasira? Because you are naked? Kwa sababu uko njaa? Because you are going through a situation? Ama kwa sababu unapitia hali na ule uchi? What then shall separate us from the love of God? Basi ni nini kitatutenga na upendo wa Mungu? When I read and I see the faithful servant being killed because of their faith. Naposoma na kuona watu wanaoamini Mungu wanawawa kwa sababu ya imani yao. I remember the prayer that Jesus made for his disciples in John 17. Nakumbuka maombi anayofanya Yesu kwa sababu ya wanafunzi wake katika Yohana 17. He prayed that, Father, I am not praying that you take them away from the world. Anasema, Baba, siombi kwamba ukawaondoe duniani. But you deliver them from the evil one. Lakini uwakomboe kutokana na yule muofu. The world is full of evil things. Basi dunia imejawa yaliyo maofu. The world is compromising every day. Basi dunia inafanya makubaliano kila siku. There is a lot of things that the believers of Jesus are going and are facing their life. Kuna mengi ambao waaminio wa Kristo wanapitia katika maisha. But that does not give you the permission to compromise your faith. Lakini hiyo haikupatii ruhusa ya kukubaliana na imani yako. Some compromise because of the job. Wengine wanakubaliana kwa sababu ya kazi. They compromise because of relationship. Wanakubaliana kwa sababu ya mahusiano. They compromise because they want money. Wanakubaliana kwa sababu wanataka pesa. They compromise because they want to please the world. Wanakubaliana kwa sababu wanataka kupendeza dunia. Why should you compromise your faith? Kwa nini ukubaliane na imani yako? Because you need to know the reason why Jesus was to save you from the world. Bana unapaswa kujua sababu iliyomfanya Yesu akuokoe kutoka katika dunia. If it were not that important, he would have just left you to live and continue living the worldly life. Basi kama hiyo haingekuwa ya umuhimu, angekuachilia uishi na kuishi yale maisha ya dunia. But there is an assignment and a reason as per why Jesus came to die and save you from the world and brought you into the kingdom of God. Na kuna sababu ambayo Yesu alikuja na akafa ili akaweze kukuondoa katika dunia na kukuleta katika ufalme wa Mungu. So we have people in Pergamos. Basi kuna watu katika maeneo haya ya Pergamos that refused to deny their faith. Ambako walifanya maamuzi ya kukana imani yao. They were told, if you don't deny your faith in Christ, we are going to kill you, people like Antipas. Walisema, waliambiwa kwamba kama hamtakana imani yenu kutoka katika Kristo, tunaenda kuwaua. But they refused and they were killed as martyrs. Na wao walikana na wakawawa kama wenye imani. The men who died because of what they believed in. Wanaume waliokufa kwa sababu ya kile walichoaminia. The men who knew the reason why Jesus came to die. Wanaume waliojua sababu ya Yesu kuja na kufa. And that is why we are learning the reason why God is speaking to the church. Na sasa ndio sababu tunasoma sababu iliyofanya Yesu anazungumza kwa kanisa. The church must rise up. Kanisa linapaswa kuinuka. And remember that we are waging wars with the nations. Na kujua kwamba tuko katika vita na mataifa. We are fighting satanic warfare. Tunapigana na vita vya kishetani. That has raised the standard to fight with the church so that they can bring persecution to the church of Christ. Basi imeinua viwango vya kupigana na kanisa ili vikaliweke kanisa katika mateso. Bible says we are seated with Christ in heaven. Biblia inasema tumeketi pamoja naye Kristo mbinguni. Lifted above all the authority and powers and waging war against nations and principalities of this world. Akiwa ameinuliwa zaidi ya mamlaka na uweza wote wa duniani hapa.
And he has raised the church to that level. Na pia ameliunua kanisa katika viwango hivyo. We are seated together with him in heavenly places. Tumeketi pamoja na yeye katika maeneo ya mbingu. And we are waging war with the nations and tribes and the demons of this world. Na tunapigana na dunia na makabila na mapepo ya dunia hii. Bringing the nations to the submissiveness of Jesus Christ. Tukileta mataifa katika unyenyekevu wa Kristo Yesu. And I know nani najua that when John was given this revelation of Jesus, Baba Yohana anapopewa ufunuo huu wa Yesu, Jesus knew. Yesu akajua. And verse 14 he says, na mstari wa 14 anasema, but I have few things against you, niko na mambo machache kinyume nanyi, because kwa sababu you have there those who hold the doctrine of Balaam. Mumesikia wale walio shikilia injili ya Balaam, who taught Balak to put a stumbling block before the children of Israel. Walio ambia Balaam aweke vizuizi mbele za wana wa Israeli. To eat things sacrificed to idols. Wale vitu wakule vitu ambavyo vimetolewa dhabihu kwa miungu. And to commit sexual immorality. Na kufanya dhambi ya ngono. Thus you also have those who hold the doctrine of the Nicolaitans. Na pia kuna wale wameshikilia mafundisho ama injili ya Nicolaitans. Which things I hate. Ambazo ni baadhi ya vitu nazo vichukia. Repent. Mtubu. Or else I will come to you quickly and will fight against them with the sword of my mouth. Ama sivyo nitakuja kwa haraka na kupigana nao kwa upanga wangu. Now listen to this somebody. Nasikiza hii mtu. Because you have there those who hold the doctrine of Balaam. Na kwa sababu muko na wale ambao wameshikilia mafundisho ya Balaam. Balaam was a prophet from the place called Mesopotamia. Balaam alikuwa nabii kutoka katika maeneo ya Mesopotamia. And this man, na mtu huyu, he was given an opportunity with Balak, alipewa ruhusa na Balak, so that he can come and curse the children of Israel. Ili aje na awalaani wana wa Israeli. The Bible says he tried to inquire from the Lord and God prohibited him from going to curse those whom he has already blessed. Biblia inasema kwamba naye alifanya maamuzi kuulizia kutoka kwa Bwana, na Bwana akamkataza asije walaani wale ambao Mungu mwenyewe amekwisha wabariki. Balak was God's enemy. Balak akawa ni adui wa Mungu. Why do I call him God's enemy? Kwa nini nimuite adui wa Mungu? Because when God made covenant with Abraham, maana Mungu anapofanya maagano na Abraham, and blessed Abraham, na kumbariki Abraham, he said, the people that will bless you, I will bless them. Anasema watu watakao kubariki basi nami nitawabariki. Those that curseth you, I will curse them. Na watakao kulani nami nitawalani. Those who stand against you, I will be against them. Watakao kuwa kinyume nanyi nami nitakuwa kinyume na wao. Anybody who was an enemy of Israel was an enemy of God. Na yeyote aliyekuwa adui wa Israeli alikuwa ni adui wa Mungu. When you are walking right with God, unapotembea sawa na Mungu, and you are doing the right thing before the Lord, na unafanya kitu kilicho sawa mbele za Mungu, whoever becomes your enemy becomes the enemy of God. Yeyote afanyikae adui wako basi hivyo ndivyo anafanyika pia adui wa Mungu. Whoever fights you, he is fighting God. Basi yeyote anayepigana nawe basi anapigana na Mungu mwenyewe. And so because Balak was against the children of Israel and against their prosperity and expansion, na kwa sababu Balak alikuwa kinyume cha wana wa Israeli, alikuwa kinyume na upanuzi wako, upanuzi wao na pia ufanisi wao. So he looked at a way that he can use so that he can stop and intimidate the children of Israel. Na akaona mbinu, akatafuta zile mbinu atakazo wazuia wana wa Israeli. And so he came up with an idea of looking for this man Balaam. Akaja na wazo la kumtafuta mtu anaitwa Balaam. So that he can come and curse the children of Israel. Ili aje na awalaani wana wa Israeli. How can you curse something that God
God himself has blessed. Je, utamlani vipi mtu ambaye tayari Mungu mwenyewe amekwisha bariki? I want to say this year of 2021. Nataka kusema mwaka huu wa 2021. There will be no curse upon you with no reason. Hapata kuwa na laana juu yako bila sababu. You are going to walk under the blessedness of Jesus. Unakwenda kutembea katika baraka za Mungu. And anybody that will come to curse you, yeyote atakayekuja kukulani, let God change that curse to become a blessing. Wacha Mungu abadilishe ile laana ifanyike baraka. Our Jesus turned the curse that was upon us and became a blessing. Basi Yesu wetu alibadilisha laana zilizokuwa mbele zetu zikafanyika baraka. He took our position of curse. Alichukua nafasi zetu za laana. And we took his position of blessedness. Na tukachukua nafasi yake ya kubarikiwa. So Balaam was brought into the picture. Basi Balaamu analetwa katika sura hapa. So that he can curse the children of Israel. Ili awalaani wana hawa Israeli. But what happened? Lakini nini kilifanyika? He tried to sell this prophetic idea. Alijaribu kuuza mawazo haya kinabii. To Balak so that he can see it working. Kwa Balak aone kama yanaweza fanya kazi. But the Lord prohibited him from doing that. Lakini naye Bwana akamzuia kwa kufanya hayo. But remember. Lakini kumbuka. Balak had promised Balaam. Balak anamuahidi Balaam. If you come. Kama utakuja. And your mission becomes successful by cursing these people for me. Na lengo lako kuja likafanikiwe la kuwalaani watu hawa kwa ajili yangu. I am going to give you the riches. Basi nami nitakupatia ule utajiri. And a place in my kingdom. Na sehemu katika ufalme wangu. So Balaam decided to disobey God because of the promises and the gift that he was promised. Basi Balaam anafanya maamuzi ya kutokumtii Mungu kwa sababu ya ahadi ambazo amekwisha pewa. How many servants of God becomes blind because of the things of the world and the promises of the world? Watu wangapi, watumishi wangapi wa Mungu wanafanyika vipofu kwa sababu ya ahadi wanazoahidiwa duniani? I call them hireling preachers. Na waita wachungaji wanaokuja tu kwa shughuli za kibiashara. And they are paid to do what they are doing. Na wanalipwa kwa kile wanachokifanya. They are bribed to do what they are doing. Wanahongwa ili wakaweze kufanya wanachofanya. Balaam refused to listen to the voice of God because of the money and the things he was promised by Balak. Balaam anakosa kusikia sauti ya Mungu kwa sababu ya ahadi alizoahidiwa na Balak. And so we see how this gift blinded his mind and closed his ears from listening to Jehovah. Na tunaona vile hizi ahadi zilimpofusha na kumuzuia kuona na kusikia kutoka Jehovah. The hireling preachers that they don't care about the will of God. Wahubiri wanaonunuliwa hawajali saidi kuhusu mapenzi ama kutaka kwa Mungu. They don't care about the voice of Jehovah. Hawajali kuhusu sauti ya Jehovah. They only follow the desires of their hearts. Wanafuata tu matamanio ya mioyo yao. They follow the desires of what they are going to gain. Wanafuata matamanio ya kile wanakwenda kufaidika kwayo. And so they are selling their prophetic gift to help themselves. Na hivyo wanauza ile mawazo yao ya kinabii ili waweze kujisaidia wenyewe. The gift that God has given to them so that they can disciple the world and bring the world to Jesus. Now they are selling it in money. Kipawa ambacho Mungu amewapatia ili wakaweze kuenda nacho duniani, wakaweze kushawishi dunia ije kwa Kristo. Sasa wanatumia kile kipawa kwa sababu ya kujinufaisha kifedha. Now listen to this again. Sasa sikiza hii tena. When this man tried to curse the children of Israel and it failed. Wakati mwanaume huyu anajaribu kuwalaani wana wa Israeli na kisha inashindikana. He concealed Balak on the most effective way to weaken Israel again. Alijaribu sana mbinu nyingine ya kufanya wana wa Israeli wawe wadhaifu sana. And so he told Balak
Balak, na akamwambia Balak, to prepare the small girls, awatayarishe binti wadogo, and then adorn them with the cloth that will expose their nakedness, na kuwavalisha na yale mavazi yatakayo angazia uchi wao, feed them to the altar of Baal, na kuwajaza katika madhabahu ya Baal, and give them the good meat to eat, na kuwapatia nyama nzuri ya kula, initiate them in sexual sin, na kuwahusisha katika dhambi ya ngono, so that they can go and expose themselves outside to the children of Israel, ili waende wajianike wenyewe wazi mbele za wana wa Israeli. And he used the Moabites, na kawatumia wa Moabi, and the Midianites girls, na wa Midiani, to seduce the men of Israel, ili wakawatogoze wanaume wa Israeli. And what happened? Basi nini lifuata? That was the only weapon that was successful to destroy the children of Israel. Basi hiyo tu ndo silaha iliyokuja kufaulu katika uharibifu wa maisha wa Israeli. When the men of Israel looked at the Midianite girls and the Moabite girls, wakati wanaume wa Moabi na wa Midiani walipowatazama hawa wasichana, they fallen in love with these sweet girls. Waliingia katika mapenzi na wasichana hawa, and they committed sexual sin, na wakatenda dhambi ya ngono na wao, and they were entering into covenant with the devil without knowing. Na basi katika hiyo wakawa naingia kwenye maagano na shetani bila ufahamu. Bible says, Biblia inasema, the Israelites who participated in this act of sexual sin, Waisraeli waliojihusisha na tendo hili la ngono, they brought God's judgment upon themselves. Basi walizusha hukumu ya Mungu juu ya wenyewe. Any time the church is compromising with the world, basi wakati wowote kanisa linakubaliana na ulimwengu, it brings down the judgment of God upon them. Basi linazusha hukumu za Mungu juu yao. It brings the judgment of God upon the nation. Linaleta ghadhabu za Mungu juu ya taifa. And I see that in Numbers chapter 25 and verse 1 to 9 how God judged these men. Na ninaona hiyo katika kitabu cha Hesabu mlango wa 25 verse 1 to 9. Msari wa kwanza na ule wa hadi wa 9. That day, siku ile, Jehovah sent the angels, Jehovah Mungu akatuma malaika, the pursuivant angels, to come and destroy the men that had involved themselves in sexual sin. Malaika waje na wakawaharibu wanaume wote waliokuwa wamejihusisha katika dhambi hii ya ngono. Because the Bible says, Mana Biblia inasema, Balaam knew, Balaam alifahamu, that God had made the covenant with these people, kwamba Mungu alikuwa amefanya agano na watu hawa, and he prohibited them from defiling or compromising their faith by marrying these women, na kuwazuia kwa kukubaliana na imani yao kuja na kuanza kuoa wanawake ama wasichana hawa. So anytime they made relationship with these pagan women, na wakati wote walifanya uhusiano na hawa wanawake wasioamini, it brought the anger of God upon them, their lives. Basi kaleta ghadhabu za Mungu juu ya maisha yao. James is asking this question. Basi Yakobo anauliza swali hili. Are you not aware that making friendship with the world is becoming an enemy of God again? Basi je, hamfahamu kwamba kufanya urafiki na dunia ni kufanya uadui ama ni kuleta uadui na Mungu tena? How can the church make friendship with the world? Basi kanisa litafanya vipi kuwa na urafiki na dunia? If we compromise our faith. Basi kama tutakubaliana na imani yetu. If we compromise our prayer. Kama tutakubaliana na maombi yetu. If we compromise the word of God. Kama tutakubaliana na neno la Mungu. How will the pagans get saved? Basi je, na wale wasioamini, whom will they learn from? Wataokoka vipi? Watajifunza toka kwa nani? Because we are the light of the world. Maana sisi ni nuru ya dunia. We are the example to them. Sisi ni mfano kwao. Now Jehovah is saying, sasa Jehovah Mungu anasema, that we have people among you, kwamba pana watu katikati yenu, that are holding the doctrine
doctrine of Balaam. Wanaoshikilia mafundisho ya Balaam. What was the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam yalikuwa yapi? The doctrine of hireling preachers. Mafundisho ya wale wachungaji wa kununuliwa. What is the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam ni yapi? The book of 2 Peter. Kitabu cha waraka wa pili wa Petero. 2 Peter chapter number 2. Waraka wa pili wa Petero mlango wa pili. He gives an account of something here. Inatoa hesabu ya jambo hapa. Chapter 2 and verse 15. Mlango wa pili mstari wa 15. Listen to what he says. Sikiza anachokisema hapa. This is Peter an apostle. Huyu ni Petero mtume. They have forsaken the right way and gone astray. Basi wameiacha njia yenye haki na kuenda njia mbaya. What is the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam ni is to lead people astray. Ni kuwapotosha watu. Forsaking the ways of righteousness. Na kusahau njia za uhaki. Forsaking the ways of holiness. Kuziachilia njia za utakatifu. And leading people to live a defiled life. Na kuelekeza watu kuishi maisha yaliyonajisika. They have forsaken the right way. Wamesahau, wameiacha njia ya and gone astray. Na kuenda kupotoka. The church has gone astray. Kanisa limepotoka. They have left or forsaken the right way of worship. Wameiacha njia hasa mahususi ya mabudu. The right way of prayer. Njia ya maombezi. The right way of walking the righteousness and holiness of God. Njia mahususi ya kutembea uhaki wa Mungu. And so the church is now compromising as the worldly people do. Sasa kanisa linakubaliana kama vile watu wa ulimwengu wanavyofanya. That is to tell you that the doctrine of Balaam is present even in the church today. Na hiyo ni kukujulisha kwamba mafundisho ya Balaam bado yapo mpaka leo kwa kanisa la leo. They have forsaken the right way and gone astray. Wameiacha njia ya kweli na kupotoka. Following the ways of Balaam the son of Bor. Wakifuata mbinu za Balaam mwana wa Bor. Who loved the wages of unrighteousness. Aliyependa faida ama mshahara ya wasio haki. He preached because of unrighteousness. Alihubiri kwa sababu ya kutokuwa na uhaki. He prophesies because of unrighteousness. Alitoa unabii kwa sababu ya wasio haki. How many people are pretending to serve the Lord but they know they are not serving the Lord? Watu wangapi wanaojifanya wanamtumikia Mungu lakini kweli hawamtumikii Mungu? But he was rebuked for his iniquity. Lakini alikemewa kwa uchafu wake. I love this. He was rebuked. Lakini napenda haya, alikemewa. Now listen to this somebody. Sikiza hii mtu. Can you imagine who rebuked this man? Unaweza fikiria ni nani huyu mwanaume aliyekemewa? Who rebuked this man? Nani aliyemkemea mwanaume huyu? A donkey rebuking a human being. Basi punda anamkemea mwanadamu. Verse 16. Mstari wa 16. He says but he was rebuked for his iniquity. Kwamba akakemewa kwa sababu ya uchafu wake. A dumb donkey speaking with a man's voice. Basi punda akazungumza kwa sauti kuu. Restrained the madness of the prophet. Akiangazia sana uenda wasimu wa nabii. Listen to this. Sikiza hii. A dumb donkey speaking and rebuking a man. Basi mnyama anazungumza kumkemea mwanadamu. God has so many ways of rebuking man from sin. Mungu ana mbinu zilizo nyingi za kumkemea. He can use anything to speak to you. Anaweza tumie chochote kuzungumza nawe. He gave a donkey a voice like a man. Anampa mnyama sauti sawia na mwanadamu. So that he can send the message to this prophet who is not doing the will of God. Ili atume ujumbe kwa nabii huyu ambaye hafanyi kutaka kwa Mungu. So according to Peter, hivyo kulingana na Petero, Balaam way njia za Balaamu is a choice to promote falsehood for the financial reasons. Kwamba ilikuwa ni mbinu ya ku to promote falsehood. Ilikuwa ni mbinu ya kuzidisha uongo. For financial reasons. Kwa faida ama kwa sababu ya kifedha. How many preachers and prophets and servants of God have promoted
falsehood for the reason of making money. Watumishi wangapi wa Mungu wameongeza viwango vya uongo kwa sababu ya kujitengenezea pesa. For financial reasons. Kwa sababu ya kifedha. That is what made Balaam to go and curse the children of Israel. Basi hiyo ndio inamtuma Balaamu kuenda zaidi ya kuwalaani wana wa Israeli. Balaam's error was his willingness to accommodate pagan beliefs out of greed. Basi makosa ya Balaam ni kuzidisha watu kuabudu ama kujihusisha katika upagani katika njia ya uongo. To accommodate pagans ulimwengu, mataifa, the paganism, belief out of greed. Kukubaliana na mataifa, kupandisha viwango vya udunia kwa sababu ya tamaa zake. What is Balaam doctrine? Basi mafundisho ya Balaam ni yapi? It is to make people accommodate paganism. Ni kuwafanya watu kukubatia upagan. Paganism belief umataifa. Umataifa. The paganism belief. Ile imani ya kiumataifa. And listen to this again. Nasikiza hii tena. I want you to see something very special here, somebody. Naomba uone kitu cha kipekee hapa mtu. Because Jude again writes in Jude 4. Nae Jude anaandika katika Jude 4. Judah. The epistle of Jude. Katika ile waraka wa Yuda. He speaks in verse 4. Anaandika katika mstari wa 4. And says. Anasema. For certain men have crept in unnoticed. Kwamba watu fulani wanaume ama watu wakaingia bila ufahamu. They crept inside the congregation without being noticed. Wanaingia, wanapatikana katikati ya kongamano bila kupeana taarifa. They came in without anybody noticing that they are coming in. Waliingia kwa ndani bila mtu yoyote kuwa na taarifa. Who long ago were marked out for this condemnation. Ambao tayari walikuwa wamekwisha tajwa katika unajisama uchafu wa aina hiyo. Condemnation, hukumu. Katika hukumu. Ungodly men. Na watu wasioamini. The grace of our God into lewdness. Ambao waligeusha Mungu wetu hadi katika uchafu ule. And I bless the Lord for this. Na nambariki Bwana kwa sababu ya hii. And deny the only God, Lord God and our Lord Jesus Christ. Namkana Bwana wetu ambaye ni Yesu Kristo. What is the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam ni yapi? It means they perverted the grace of our God. Inamaanisha kwamba waliharibu neema ya Mungu. And they made it to become in the form of immorality. Baada kuigeuza wakaifanya ije kwa njia, kwa namna ya utendaji dhambi ya sinaa. They changed salvation to become a place of immorality. Wakabadilisha wokovu ukafanyika maeneo wanayoingia na kutenda dhambi ya ngono. What is the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam ni yapi? It's one false teaching. Ni yale mafundisho ya kiwongo. Romans 14 verse 1 to 5. Warumi 14 mstari wa kwanza hadi ule wa 5. He gives the false teachings. Anapeana mafundisho ya uongo. Remember, we are talking about the compromising church. Kumbuka tunazungumza kuhusu kanisa linalo kubaliana na ulimwengu. The church that has compromised themselves. Kanisa ambalo limekubaliana na lenyewe. With the teachings of Balaam. Na mafundisho ya Balaam. It is the attitude. What is the doctrine of Balaam? Basi mafundisho ya Balaam ni yapi? It is the attitude that one can be fully cooperated with the with the world. Ni ile mtazamo ya mtu ya kushirikiana hasa kwa dhati na dunia. And still serve God. Na bado angalipo anamtumikia Mungu. So you see a lot of people, they are so committed in the service of God, but they have compromised themselves with the world. Unawapata watu wamejihusisha
mno katika ibada ya Mungu, lakini wamejihusisha pia kwa utele na dunia. It is an attitude in them. Ni tabia ndani yao. They cooperate with the world. Wanashirikiana na dunia. At the same time they crave to serve God so much. Na pia tena wanaonyesha kumtumikia Mungu sana. One person cannot serve two masters. Basi mtu mmoja hawezi watumikia mabwana wawili. You will please the one and displease another one. Una mtampendeza mmoja na ukose kumpendeza yule mwingine. So you cannot serve God together with the world at the same time. Hawezi mtumikia Mungu na dunia wakati ule mmoja. That is the spirit of Balaam. Basi hiyo ni roho wa Balaam. The people want to cooperate with the world at the same time they want to serve God. Watu wanaotaka kushirikiana na dunia na wakati huo huo pia wanataka kutumika katika Mungu. So you cannot distinguish if they are serving God or they are serving the devil. Hivyo wezi watofautisha kama wanamtumikia Mungu ama wanamtumikia shetani. The whole week they have served the devil. Juma nzima wamekuwa wanamtumikia shetani. On Sunday they are on the altar serving God, and you cannot even imagine if this woman is the one that you saw. Oh, Jumapili anashughulika na biashara za Mungu sana. Huwezi amini kama huyu mwanamke ndiye alikuwa anafanya yale ama pana ameogoka, ameokoka ama la. You look unto them and you fear if this man of God that I know, the one who has compromised or the one who is preaching right now. Unawaangalia na unawahurumia, unasema, "Oh, ni huyu mwanaume aliyekubaliana na dunia ama ni huyu naemuona na hubiri sasa hivi." We need to restore the church to the foundation that the apostle and the prophets of God raised the standard. Tunahitaji kulileta kanisa katika viwango ambavyo mitume na manabii za Mungu waliinua hizo viwango. The doctrine of Balaam, katika mafundisho ya Balaam, teaches compromising, yanafundisha kukubaliana, wanting the Christians, yakitaka wa Kristo, to forget they are called to be separated and live holy life. Kusahau kwamba wameitwa kujitenga na kuishi maisha yaliyo matakatifu. And so you can see that in Leviticus 20 and verse 26. Na unaweza ona haya katika Leviticus Walawi. Walawi 20 verse 26. Mlango Walawi mlango wa 20 mstari wa 6. And then 1 Peter chapter 1 verse 2. Na waraka wa kwanza wa Petero mlango wa kwanza mstari wa 2. The church has been called to be separated from the world. Hallelujah. Kanisa limeitwa kujitenga na dunia. To separate themselves from religion and compromising with the world. Kujitenga kutoka katika udini na kujitenga na dunia. The church has been called with the calling of sanctification. Kanisa limeitwa na mwito wa usafi. The church has been called with the calling of holiness. Kanisa limeitwa na mwito wa ule utakatifu. So how can we compromise ourselves and defile our garments again? Je, tutakubaliana vipi sisi na imani yetu na kunajishi mavazi yetu tena? The doctrine of Balaam, basi mafundisho ya Balaam, makes believer not to be noticed if they are believers or not believers. Yanawafanya waumini kutotambuliwa kama kweli wao ni waumini ama si waumini. So you can't distinguish them if they are worldly people or they are Christians. Hawezi watofautisha kama ni watu wa kidunia ama kama wao ni wa Kristo. And the doctrine of Balaam, na mafundisho ya Balaam, says it doesn't matter even if you commit a small sin, that is not issue. Yanasema kwamba haijalishi hata ukitenda dhambi kidogo, ile si jambo kubwa. The church must rise and rebuke and call sin sin and rebuke sin from the altar. Kanisa linapaswa liinuke na liite dhambi dhambi na kukemea dhambi katika madhabahu. And rebuke sin in amongst the people. Na kukemea dhambi katikati ya watu. Because they need to understand that sin is sin. Maana wanapaswa kufahamu kwamba dhambi ni dhambi. Doctrine of Balaam says, mafundisha Balaam yanasema, you can compromise your faith because, unaweza kubaliana na imani yako kwa sababu, because of popularity, kwa sababu ya ufahamu, kujulikana. You want to be popularized, unataka ujulikane. You want to be popular everywhere, unataka kufahamika kila mahali. And because of that popularity, na kwa sababu ya kule kujulikana, you decide to compromise your faith. Una
Fanya maamuzi ya kukubaliana na imani yako. It doesn't matter how many people will know you. Haijalishi watu wangapi wanakujua. It doesn't matter how popular you are. Haijalishi umejulikana kivipi. You will still fall down. Bado utaanguka. Because God is saying repent. Maana Mungu anasema mkatubu. Unless I come with my sword. Ama sivyo nije na upanga wangu. Repent or else. Mtubu kama sivyo. I will come to you quickly. Nitakuja kwenu kwa upesi. And I will fight against you. Na nitawapiga mimi. With my sword from my mouth. Na upanga wangu toka kwenye kinywa changu. The doctrine of Balaam says. Mafundisho ya Balaam yanasema. You can compromise your faith. Unaweza kubaliana na imani yako. Because of money. Kwa sababu ya pesa. He compromised his faith. Alikubaliana na imani yake. Because of the money from Balaam. Kwa sababu ya pesa alizo kuwa pewe na Balaam. The doctrine of Balaam says. Mafundisho Balaam yanasema. You can compromise your faith. Unaweza kubaliana na imani yako. Because of sexual sin. Kwa sababu ya dhambi ya ngono. One day. Siku moja. You sleep with a man. Unalala na mwanaume. And you have lost it all. Na umepoteza vyote. Some have compromised their faith because they want to sleep with their bosses so that they can be given a job. Wengine wamekubaliana na imani yao kwa kutaka kulala na wakubwa wao ili wapewe kazi. Some have compromised their faith because they are looking for children, they are looking for miracles. Wengine wamekubaliana na imani yao kwa sababu wanatafuta watoto. And they are committing sexual adultery. Na wanajihusisha kwa dhambi ya ngono. Some Balaam doctrine says. Mafundisho Balaam yanasema. You can compromise your faith. Unaweza kubaliana na imani yako. Because of gratification. Kwa sababu gratification, kwa sababu pleasure. Ya pleasure. Kwa sababu ya tamaa. The pleasure of the world. Kwa sababu ya tamaa ya dunia. The pleasure of the things of life. Kwa sababu ya vitu vya dunia. Gratification, you want to have pleasure. Unataka kufurahikia. And because of that pleasure, it leads you to compromise your faith. Kwa sababu ya zile raha, zinakuelekeza kukubaliana na imani yako. The doctrine of Balaam says. Amafundisha Balaam yanasema. You can compromise your faith for personal gain. Kwa sababu ya faida ya kibinafsi unakubaliana na imani yako. And that is what God is warning the church. Na hilo ndilo Mungu hasa analikanya kanisa. Run away from these things. Torokeni kutoka kwa haya. The popularity. Ule kujulikana. The love of money. Kupenda pesa. Sexual immorality. Dhambi ya ngono. Gratification. Ile raha. Personal gain. Vitu vya kifa unafaidika mwenyewe. And it tells them, I have seen them going astray, leaving the right way and following the voice of lies. Anawaambia, nimewaona wakipotoka, wakiacha njia na kufuata njia za uongo. And is calling the church of Pergamos to repent. Na naliita kanisa hili la Pergamos likatubu. He says, change your mind from these things. Anasema, badilisheni, geusheni mawazo yenu kutoka change kwa haya. Change your attitude from these things. Badilisheni mtazamo wenu kwa haya. Because I will come to contend with you. Maana nakuja kupigana na ninyi. I am going to come and fight with you. Nakuja kupigana na ninyi. If God will be the one fighting with the church. Kama ni Mungu ndiye atakuwa anapigana na kanisa. That will be more serious. Basi hiyo itakuwa ni hatari mno. Because he will pour down his judgment and anger upon the church because the church has failed and lost the direction. Maana atamwaga chini katika kanisa hasira zake. Maana kanisa limejihusisha katika uovu na kupoteza mwelekeo. And he says he will fight them with the sword of his mouth. Anasema atawapiga kwa upanga wa kinywa chake. The breath of God, just the breath can sweep away the church. Yani pumzi tu ya Mungu peke yake litamalisha kanisa lote. The compromising church. Kanisa linalokubaliana. Why has the church compromised? Kwa nini kanisa limekubaliana? Why are we compromising believers? Kwa nini tunafanyika waumini wa kukubaliana? Let us repent. Wacha tukatubu. Turn away from this wickedness. Geuka kutoka katika uovu huu. And remember. Na ukumbuke. We are called for sanctification. Tumeitwa kwa usafi. We are
are called for holiness. Tumeitwa kwa utakatifu. Let us not deny our faith. Tusije tukakana imani yetu. But hold it steady fast. Wacha tuishikilie. Until the end. Hadi mwisho. And the Lord shall bless us. Naye Bwana atatubariki. Shalom. Amani. Wow. Amen. And let those who have ears to hear. And truly the word of God is a double-edged sword that separates the bone from the marrow. It separates dark from light. It gives you the reality of who God is. So if you have ears, kindly let us hear, all of us. For the day is coming when all of us, you are going to march. If you are going to enter paradise or you are going to enter hell. For the work of Balaam is just a lot. It has overtaken the church. And man of God, I would like to agree with you when you are preaching from the book of Revelation chapter 2 and that part of verse 14. And I understand that ways of Balaam were of covetousness. One who hires himself to do religious work merely for personal gain. And this is the merchandising of one's spiritual gifts for personal gain out of covetousness. Amen. So man of God, do we agree today that still until to date, the church are still following the ways of Balaam? Kindly tell us. That is the reason why the Spirit of God through Jesus is speaking so that this message can be brought to the church. Hii ndio sababu roho wa Mungu anazungumza kupitia kwa Yesu ili maneno haya yakuje yafike kwa kanisa. Because the church needs to know. Mana kanisa linapaswa kujua. It is possible to compromise because of the situation. Kwamba ni rahisi sana kukubaliana kwa sababu ya hali. Inside the church we are not the same. Katika ndani ya kanisa hatuko sawa. Our income and the life we live is not the same. Mapato yetu na maisha tunayoishi hayapo sawa. So it is possible for somebody after leaving the church to be compromised outside there because he's thinking, when I compromise I'm going to gain more. Hivyo ni rahisi mtu pale nje kukubali akitoka kanisani kukubaliana na dunia, maana anafikiria nikikubaliana na dunia ninakwenda kufaidika zaidi. But before you compromise there is a warning. Lakini kabla ya wewe kukubaliana na imani yako kuna tahadharisho. But even if it's a warning, God has given a man free will of making choice. Na hata kama ni onyo kwetu, bado Mungu amepeana mwanadamu ule uwezo wa kujiamulia. He will not rule you forcefully or dominate you forcefully. He wants you to surrender to him willingly and do what he has asked you to do. Mungu yeye hata kutawala ama kuwa juu yako kwa kujilazimisha. Amepeana uwezo wa wewe mwenyewe kuamua. So the church needs to take its position and God will take his position to conquer this war. Basi kanisa linapaswa kuchukua nafasi yake, naye Mungu achukue nafasi yake ili tukashinde vita hivi. This was persecution. Basi huu ulikuwa ni mateso. At the church of Pergamos. Na kanisa la Pergam. And because of that persecution, so many people denied the faith. Na kwa sababu ya haya mateso, wengi wakakana imani. So that they can feel comfortable and they can feel secure. Ili wakaweze pata starehe na kusikia wako salama. But some said, like Antipa, we cannot. Lakini wengine wachache kama Antipa wakasema, hatuwezi. We cannot deny our faith. Hatuwezi kana imani yetu. We are going to die because of what we believe. Tutakufa kwa sababu ya kile tunachoaminia. Even today the church needs to know that. Hata leo, kanisa linapaswa kujua hii. Because the church needs to understand its position. Mana kanisa linapaswa kufahamu nafasi yake. So that out of that knowledge they can conquer this war. Ili katika ule ufahamu wanaweza shinda vita hivi. Amen. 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 I agree with you, servant of God, and it has also popped into my mind that it is a time that we have reached that even servants of God are compromising with sinful men who are coming inside the house of God. That just because that this person is promoting my church, this person is giving a very big offering, I can compromise with the type of lifestyle that this person is living. Maybe this person is a lifeist. This person is a prostitute, if this person is a woman or a man, is a prostitute. And this man of God knows clearly the type of life that men are living. But we compromise them just because of finances.
just because they are financiers in the ministry, we are making a very big sin. And may the Lord help us. And just that the way his word says that he's going to reward them that believe in him. And if we believe that he has come with a new life of our life by dying for us on the cross, we are going to conquer it all in the name of Jesus. So let us kindly read the messages from people of God, those who are watching with us. We have Bishop Joseph Jackite. Amen. Thank you, servants of God. And he is tuned in Jesus' name. We have our sister Betty Juma. She's saying that she's watching with us and she's blessed. Amen. Candy Lopez, you are blessed in Jesus' name. Pastor Augustine Alumera, amen, getting it live in the name of Jesus. Joshua Governor, he's saying, nawapenda sana, watu wa Mungu. Joyce Musera, wonderful message. Our Bishop Moses Simiu, he's saying, amen. Our mom, Leah Wanjala, thank you, pastors, for the word of God. Violet Omonde, she's saying, hallelujah. That means that she's agreeing with the word of God that we are receiving today in the name of Jesus. Margaret Vanessa, you are watching from Langat, and may God bless you as you respond with amen, amen. So we are grateful today to receive the word of God. And the word of God is truly a light in our souls. If at all you receive it with a pure heart, it is going to be a light in your life in the name of Jesus. Before we finish, kindly I'd like the man of God to pray for our viewers wherever they are so that they may not compromise with what the spirit of Balaam is spreading in the churches. We are not going to compromise in the name of Jesus. Just that the way people sing that solidarity forever, we are also going to sing that we are not going to compromise with the work of Balaam. We are not going to see ourselves entering hell. We are not going to compromise with his schemes and his plans over our lives, for we want to conquer. We want to win. We want to follow a clear way to salvation in Jesus' name. So, man of God, you are going to pray for people to receive Christ one more time, because I believe that receiving Christ is also a process. You cannot receive Christ today and still say that you received him 30 years ago. We're still receiving every day of our lives. So we are going to pray for people to receive Christ and to understand the way of Christ, the way he wants us to follow, the way he wants us to depart from the ways of Balaam so that we may live a pleasing life in the name of Jesus. So welcome, man of God. Amen. Let me offer this opportunity to any person who is watching and maybe you want to receive Christ. Wacha nipeane nafasi hii kwa yeyote yule anayetutazama na labda unataka kupeana maisha yako kwa Yesu. Just repeat this word. Rudia tu maombi haya nyuma yangu. Father, Baba, in the name of Jesus, katika jina la Yesu, I have heard your word. Nimelisikia neno lako. And I've understood your voice. Na nimefahamu sauti yako. I've been living the life of compromising with the world. Nimekuwa naishi maisha kukubaliana na dunia. But I've made up my mind. Na nimefanya maamuzi ya mawazo yangu. That I'm a sinner. Kwamba mimi ni mwenye dhambi. And I need to be forgiven. Na nahitaji kusamehewa. You are the God who came. Wewe ni Mungu aliyekuja. Died for me. Na ukanifia mimi. And paid for my sins. Na ukalipia dhambi zangu. Today, Father, leo Baba, forgive me, nisamehe, and accept me into your family. Na unikubalie katika jamii yako. I believe naamini that you came and died for my sins. Ulikuja na kufia dhambi zangu. And I am forgiven. Na nimesamehewa. I place my faith in you. Naweka imani yangu kwako. That from today, kwamba tangia leo, you are going to be my Lord. Utakuwa Bwana wangu. And the Savior of my life. Na mwokozi wa maisha yangu. In Jesus' name I believe. Kwa jina la Yesu ninaamini. That I'm born again. Kwamba nimeokoka tena. Amen. Amen. Father, in the name of Jesus, Baba kwa jina la Yesu, I want to thank you so much. Nataka ni kushukuru sana for the privilege you have given to us, O Lord. Kwa tunuku metupeni, e Bwana. The church has compromised. Kanisa limekubaliana with the teaching and ways of Balaam. Na mafundisho na njia za Balaamu. We have fallen from your grace. Tumeanguka toka kwa neema yako. Lord, have mercy upon us. Bwana uwe na huruma kwetu. Forgive us once again. Tusamehe tena. And restore
draw us, Lord, into your kingdom. Na uturejeshe katika ufalme wako. Sanctify us with your blood. Tutakaze na damu yako. Purify us, precious Lord. Tusafishe Bwana wa damana. That we may be acceptable again in your presence. Ili tukubalike tena uweponi mwako. Lord, I know we are living in the days of persecution. Bwana najua tunaishi katika nyakati za mateso. And even the enemy is going to take it higher. Hata shetani anakwenda kuichukua zaidi juu. To cause so many people to compromise. Kusababisha wengi kukubaliana. But I pray that the blood of Jesus is going to conquer the plans of the devil. Na ninaomba kwamba damu ya Yesu inakwenda kushinda mipango za adui shetani. Protect your church from every danger. Alilinde kanisa lako kutokana na hatari zote. Deliver the church from the snares of the enemy. Ukomboa kanisa kutokana na matamanio ya adui. And empower the church with the power of the Holy Spirit. Na ulijaze kanisa na nguvu za Roho Mtakatifu. That the church may be able to conquer the persecution and the tribulation of the life. Ili kanisa likaweze kushinda mateso na mapito ya maisha. Father, I want to thank you because of the precious people. Baba, nataka nikushukuru kwa sababu ya watu wako wa damana. Those who are watching and they are sick, my Father. Wanao tutisama na ni wagonjwa, baba yangu. Those that are at the place of work. Wao katika maeneo yao ya kazi. Those who have just come from their work. Wale ambao wametoka tu katika maeneo yao ya kazi. I bless them, my Father. Na wabariki, baba yangu. I speak that their life shall never remain the same again. Na ninasungumza kwamba maisha yao hayatasalia sawia tena. I declare that the grace of God the Father will be upon their life. Ninatangaza kwamba neema ya Mungu Baba itakuwa juu ya maisha yao. Lord, you are going to break every chain that has been hindering their success and their promotion at their place of work. Bwana, unakwenda kuvunja nyororo zote ambazo zimekuwa zinafinyilia watu wako katika maeneo yao ya kazi na kuwazuia kuinuliwa katika kazi zao, Bwana. Those who are oppressed with the sickness, my Father, I break that chain of sickness over them in the name of Jesus Christ. Wale ambao wamegandamizwa na roho wa magonjwa, ninavunja hizo minyororo za magonjwa katika jina la Yesu. Every spirit of depression, I command you in the name of Jesus Christ to go. Kila roho wa kuwagandamiza, ninakusungumzia kwa jina la Yesu kuondoka. Every spirit of infirmity, we command you go. Kila roho wa kufinyiliwa na kugandamizwa, ninakuamrisha kuondoka. Every power of darkness, the spirit of high blood pressure, I command you in the name of Jesus. Kila roho wa giza, roho wa msukumo wa damu katika mwili, na kuamrisha kuondoka. Every spirit of anemia, we command you in the name of Jesus. Kila roho wa upungufu wa damu katika mwili, na kuamrisha kuondoke kwa jina la Yesu. My Father, even those people that on oxygen right now. Wata baba yangu wanaotumia hewa ya kusaidiwa sasa hivi. We declare that, Lord, you are giving them the oxygen in the name of Jesus Christ. Tunawatangazia kwamba unawapatia hewa iliyo bora katika jina la Yesu. Those that are under the influence of witchcraft, I command you, spirit of witchcraft, to loose them in the name of Jesus Christ. Wale walio katika msukumo wa roho za uchawi, ninakuamrisha ewe roho wa uchawi kuondoka, kuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Those that are under the influence of marine spirit, we command you to loose the people of God in the name of Jesus Christ. Wale walio katika msukumo wa roho za baharini, tunakuamrisha ewe roho wa baharini kuachilia watu wa Mungu katika jina la Yesu. Lord, I pray for all pregnant women wherever they are. Baba, ninaomba kwa sababu ya wamama wajawazito wote mahala popote walipo. Wherever they are, we declare that they are protected and nothing is going to terminate those pregnancies. Mahala popote walipo, tunatangaza kwamba wamelindwa na hapana chochote kinakwenda kuharibiana na huo ujauzito. We declare divine protection.
protection upon their pregnancy. Tunatangaza ulinzi wa kiungu katika uo ujauzito wao. Any covenant of the enemy upon those pregnancies, we reverse it in the name of Jesus. Kila maagano katika ujauzito huo tunaugeusha katika jina la Yesu. We declare it shall be well with them. Tunatangaza itakuwa sawa na wao. Lord Jesus, I want to stand against the spirit of disaster upon the boarding schools in Kenya. Bwana, ninataka kukemea roho wa mikosi ya uharibifu katika maisha ya watoto wetu walio katika mashule ya mabweni sasa hivi. Because the devil has been targeting them to destroy their life and to destroy their future through burning the schools. Maana shetani amekuwa na lenga kuharibu maisha yao na kuharibu masomo yao katika hali ya kuchoma shule zao. You spirit of disaster, I command you in the name of Jesus, and we stop you right now in the name of Jesus Christ. Ewe roho wa uharibifu, tunakukemea kuondoka katika maisha wanafunzi wetu na kuachilia kwa jina la Yesu. I pray that all the students are going to be protected. Ninaomba kwamba wanafunzi wote wanakwenda kulindwa. They are going to be successful at the end. Watakuwa washindi katika mwisho wa masomo yao. Their future is going to be brighter than the beginning. Maisha yao itakuwa ni ya kuangaza kuliko mwanzo. No one will lose their life because Lord, you are going to be on their side. Hapana atakayepoteza maisha yake, maana Bwana utakwenda kuwa sehemu yao. We protect all the schools by the blood of Jesus, and all the agenda of the enemy is defeated right now. Tunafunika shule zetu zote kwa damu ya Yesu Kristo, na agenda zote za shetani na adui tunazivunja zote katika jina la Yesu. All the children in school that the enemy has targeted to kill them, to make them enter into devil worshiper and to contradict their life, we recover them by the blood of Jesus Christ. Wanafunzi wote ambao wako shuleni na shetani amewalenga kuwaua na kuharibu maisha yao, tunawarejesha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. We dissolve your plans and we say you are defeated in the name of Jesus. Tunaharibu mipango zako shetani na kutangaza kwamba umeshindwa kwa damu ya Yesu Kristo. Those children belong to God. Watoto hao ni wa Mungu. And so your target upon them is reversed by the blood of Jesus. Na malengo yako juu ya hao watoto tunaigeuza kwa jina la Yesu. They are going to serve King Jesus. Wanakwenda kumtumikia mfalme Yesu. And to bring the glory to the kingdom of God. Na kuleta utukufu kwa ufalme wa Mungu. And so we bless their education. Na sasa tubariki masomo yao. We bless their safety. Tunabariki usalama wao. And we pray that nothing from the hands of King Jesus. Na tunaomba kwamba hapana chochote kitakacho wanyakuwa kuwaondoa katika maisha ya mfalme Yesu Kristo. Thank you Lord Jesus. Asante Bwana Yesu. Even for these studios. Hata kwa sababu ya kituo hiki. We pray for the expansion. Tunaomba kwa upanuzi. We pray for more grace. Tunaomba kwa neema zaidi. We pray for more increase. Tunaomba kwa kuongezeka zaidi. We declare the freedom of the Holy Spirit everywhere. Tunatangaza uhuru wa Roho Mtakatifu kila maeneo. And Lord, you are going to do exploit at this particular place. Mabana utafanya malimbuko katika maeneo haya. Bless your servant Mary and Anthony. Abariki mtumishi wako Maria na Anthony. Bless them according to your own glory. Abariki kulingana na utukufu wako mwenyewe. For the kingdom's sake. Kwa sababu ya kiufalme. We thank you because of all the people. Asante kwa sababu ya watu wote. That are standing together with them. Wanao washika wao mikono. Their life shall never remain the same again. Maisha yao haitasalia sawia tena. For we declare they are blessed. Maana tuatangaza kuwa wamebarikiwa. They are going to have good lives. Watakwenda kuwa na maisha mazuri.
anything. Hawatakosa chochote. Lord, you are going to be solution to their problem. Utafanyika suluhu kwa shida zao. And you are going to increase them in abundance. Na unaenda kuwaongeza katika. In Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu loku. We do pray and believe. Twaomba na hata kuamini. Amen. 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 We thank God that whoever he set free is free indeed. And if Christ is for us, who can be against us? Absolutely nobody. So it is